Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuunganisha Instagram pamoja na WhatsApp yako. Yaani mtu itakuwa Facebook watajua kabisa moja kwa moja kwamba wewe Instagram yako na hii page ni kitu kimoja, na ukipost kule inaweza ikajipost na upande wa pili, au ukapost Instagram na huko Facebook ikajipost bila kuingia kabisa Facebook, kwa sababu zote ni kampuni moja. Moja kwa moja unagusa neno pages, kisha unaingia kwenye page yako. Mimi nitaingia kwenye bidhaa mpya page ambayo tushaelekeza jinsi ya kuifungua. Baada ya hapo unaweza kuachana nayo, unabonyeza neno setting, ili hapa kama kidude fulani cha tairi unakibonyeza hapo. Baada ya hapo unabonyeza neno Instagram. Baada ya kubonyeza Instagram utabonyeza neno connect, umeona, account. Baada ya kuconnect hapo utaacha kama palivyo, utabonyeza neno confirm. Ukibonyeza hapo itafunguka upendo wa browser. Basi wewe utaingiza account yako ya Instagram ambayo unataka uconnect na Facebook page yako. Kwa ikifunguka hapo, wewe utaandika hapa account unayoitaka hapa juu na password yako. Ukibonyeza login, basi moja kwa moja utakuwa umeconnect na wao, watajua hizi zote ni kitu kimoja, na ukiposti Instagram inaweza kujiposti na Facebook wenyewe automatically kama utapenda. Karibu sana, usije kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.